Habari ndugu zangu, karibuni katika channel mpya inayoitwa Kurudi Mzizima. Jina langu ni Alishiswa. Channel ya Kurudi Mzizima ni channel ambayo itakuwa inaongea lugha ya Kiswahili. Kwa sababu mambo ambayo tunataka kuzungumzia kwenye hii channel ni mambo ambayo yanawahusu tu wale watu wanaoongea Kiswahili, walio ndani ya nchi, walio ndani ya bara la Afrika na walioko nje ya Afrika. Kokote pale walipo, ili mradi wewe unaongea Kiswahili, basi channel ya Kurudi Mzizima ni channel inayokuhusu. Channel hii itakuwa inaongelea historia. Mada ya historia, mada ya mila, desturi, jadi za Mwafrika. Kwa hiyo haina rika, haina umri, haina jinsia, kwamba mimi ni mwanaume au mimi ni mwanamke au mimi ni kijana sana, mimi ni mtu mzima sana. Haina. Kwa watu wote wenye kuongea lugha ya Kiswahili, kwa watu wote wenye kutaka kujua historia ya Mwafrika, channel hii inawahusu. Ngoja nikwambie kwa nini nimeanzisha channel hii. Nimeona kuna mila na historia fulani za Kiafrika ambazo watu wengi hawazitambui, kwa sababu zimekuwa zikionekana kwamba zimeanzishwa na watu weupe, na kwamba hizo mila hazijaanzishwa na watu weusi kama sisi, yani wa Afrika. Kwa hiyo nimeanzisha hii channel ili kujaribu kuziba lile pengo la vitu ambavyo vinaonekana kwamba sio vya Kiafrika, lakini kumbe ni vya Kiafrika. Nataka sisi kama wa Afrika tuchukue mila na desturi zetu na tujivunie mila na desturi zetu, kwa sababu sisi ni watu wakubwa sana. Sisi watu weusi ni watu wakubwa sana, na tuna mchango mkubwa mno katika ulimwengu huu, katika maendeleo, katika biashara, katika sayansi. Wa Afrika tuna mchango mkubwa sana. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu ya kuanzisha hii channel. Hatutaongelea mila na desturi za Kiafrika Mashariki tu kwa sababu tunaongea kwa lugha ya Kiswahili. Hapana, tutaongea mila na desturi za Kiafrika na Waafrika wamefanya nini katika ulimwengu huu, na mchango wa Afrika ni nini katika ulimwengu wa sayansi, biashara, usafiri na kila kitu. Karibuni sana. Kama nilivyosema, channel tutakuwa tunaongea kwa lugha ya Kiswahili, lugha inayoongelewa na watu wa Tanzania, Kenya, Uganda, Sudani ya Kusini, Somalia, Rwanda, Burundi, Zambia, Mozambiki, Kongo. Ni watu wengi kwa kweli, na wengine wengi ambao wako nje ya Afrika. Kwa hiyo karibu sana sana sana. Sasa basi, unaweza ukajiuliza kwa nini nimeiita hii channel Kurudi Mzizima. Ngoja nikwambie tu. Kwanza tuanze na maana ya Mzizima. Mzizima maana yake ni kwamba hapa Dar es Salaam, yani hili eneo ambalo sasa hivi inaonekana kama ni Dar es Salaam, zamani palikuwa panaitwa Mzizima. Nikisema zamani namaanisha zamani kabla ya kuja kwa wakoloni. Wakati ule hapa Dar es Salaam ambako palikuwa panaitwa Mzizima, kulikuwa ni eneo kubwa kabisa la biashara, na nilikuwa pia ni eneo la wavuvi. Kwa hiyo wale wavuvi na wafanya biashara ambao walikuwa ni mchanganyiko wa Wazaramo na Washomvi. Tujua kabisa Wazaramo chimbuko lao liko katika milima ya Uluguru, na Washomvi chimbuko lao liko Somalia. Kwa hiyo hawa watu walipokuja kukutana hapa pwani ya Afrika Mashariki katika mji unaoitwa Mzizima, walianzisha culture ya Kiswahili, yani Swahili culture au utamaduni wa Kiswahili. Na hapa mahali palikuwa pakubwa sana, pakashamiri. Wenyeji wa eneo hili ambao ni Wazaramo pamoja na Washomvi wakaliita ili eneo Mzizima. Manake nini? Manake mji mzima. Mji mzima, a complete town. Mji ulioshamiri, unaojitosheleza kibiashara, kiutamaduni, kimawasiliano na katika nyanja mbalimbali. Huu mji ulikuwa unajitosheleza, mji wa Mzizima. Sasa basi, baada ya sultani kutokea Zanzibar mwaka 1852 hivi, alikuja Sultani Saidi kutokea Zanzibar, akatua maeneo haya ambayo yalikuwa yanaitwa Mzizima. Akapapenda sana hapa mahali, akaamua kuanzisha bandari na kufanya makao yake makuu yawe hapa. Akabadilisha hili jina la Mzizima kutoka Mzizima kupeleka likawa Dar es Salaam. Ni lugha ya Kiarabu, akimaanisha bandari ya salama, kwa sababu aliona kwamba eneo hili limempa usalama, limempa faraja, limemfurahisha. Kwa hiyo akabadilisha kutoka Mzizima, mji mzima, kwenda Dar es Salaam. Na ndio maana eneo hili sasa hivi linaitwa Dar es Salaam. Dar es Salaam ni mji mkubwa sana wa kimaendeleo, wa kibiashara katika pwani ya Afrika Mashariki.
Naomba nirudie, ni mji mkubwa sana wa kibiashara unaokuwa kiuchumi katika pwani ya Afrika Mashariki. Lakini mji una jina la Kiarabu. Naomba tutafakari hapo kidogo. Mji una jina la Kiarabu, lakini mji huu upo Afrika Mashariki. Kwa nini tusirudi na kuuita mji wetu kama ulivyokuwa unaitwa na mababu zetu, Mzizima? Kwa nini tunaendelea kutumia jina la Dar es Salaam? Mji ambao ni jina ambalo mababu wa Kiarabu ndio uliupa huu mji. Tanzania ni nchi huru mwaka wa 59 sasa. Imetawaliwa na Mjerumani, imekuja kutawaliwa na Mwingereza, na sasa hivi ina uhuru wa miaka 59. Kwa nini bado tunaendelea kutumia jina la Kiarabu? Kwa nini tusirudi kutumia jina la mababu zetu ambao waliuona huu mji wakasema ni complete town unaojitosheleza, wakauita Mzizima? Mimi nawaza kwamba turudi kuuita huu mji wetu Mzizima. Vile vile channel hii sio tu kwenye majina, lakini pia Mzizima nataka itumike kama kiwakilishi cha kurudi katika mila na desturi na historia ya kwetu wa Afrika. Kama Waafrika ni watu ambao wenye nguvu, wenye ujasiri. Tuurudie ujasiri wetu na umakini wetu na umaridadi wetu. Kwa hiyo channel ya Kurudi Mzizima itakuwa inazungumza sana kuhusiana na culture, kuhusiana na mila na desturi na historia za Mwafrika. Mzizima itatumika kama kiwakilishi cha mila na desturi zilizopotea. Tuendelee kubakia pale pale kwenye mada ya majina. Ndugu zangu wanaoishi Dar es Salaam wanajua kuna eneo fulani linaitwa daraja la Salenda, yani Salenda Bridge. Salenda Bridge ni daraja kubwa tu linalotenganisha Dar es Salaam City Center na Kinondoni, au tuseme Mzizima City Center na Kinondoni. Salenda ni nani? Salenda ni waziri au mkurugenzi wa ujenzi katika serikali ya kikoloni ya Kiingereza. Tukumbuke kwamba daraja limejengwa mwaka 1929, kipindi hicho bado kulikuwa kuna mkoloni wa Kiingereza. Sasa kama daraja lilijengwa mwaka 1929, mkoloni wa Kiingereza akaweka jina la mtu ambaye amemnufaisha yeye, akamuita Salenda Bridge. Fast forward sasa hivi tuna miaka 59 ya uhuru. Mimi nafikiri ni muda mwafaka umefika wa kubadilisha lile jina la Salenda Bridge na kuita jina la kizalendo, na kuita jina la Pazi, machifu wa Kizaramo wa maeneo haya. Kama ambavyo Mtemi ni jina la chief wa Kisukuma na Kinyamwezi, Omukama ni jina la chief wa Kihaya, Mutwa ni jina la chief wa Kihehe, Mangi ni jina la chief wa Kichaga, Pazi ni jina la chief wa Kizaramo. Nashauri kwamba daraja la Salenda ambalo sasa hivi tunaliita daraja la Salenda liitwe jina la chief wa Kizaramo, liitwe jina la Pazi wa Kizaramo. Na sisi tujivunie watu wetu, na sisi tujivunie mababu zetu waliopigana na kufa kwa ajili ya uhuru wa nchi yetu ya Kitanzania, ya Kiafrika, nchi kubwa iliyoko Afrika Mashariki, mji huu mkubwa ulioko Afrika Mashariki. Tuipe lile daraja jina la Pazi. Kuna Pazi Kibasila na kuna mapazi wengi tu. Kuna ambao wanafahamu mji wa Dar es Salaam vizuri na wanafahamu mnara wa askari, yani askari monument. Hivyo umeshakaa ukajiuliza yule askari ni askari gani? Nikwambie yule askari ni askari wa Kijerumani. Wengine mnapita tu pale hamjai kumwangalia vizuri yule askari. Na mimi pia ni mmoja wapo. Lakini yule askari ni askari wa Kijerumani. Katikati ya mji wa Dar es Salaam kuna picha ya askari wa Kijerumani. Wajerumani walimweka yule askari kwa ajili ya serikali yao, kwa sababu yule askari alikuwa ni kamanda meja kwenye jeshi la Kijerumani. Alipigana na pengine kupoteza maisha yake, kupoteza uhai wake kwa ajili ya nchi yake ya Ujerumani. Tanzania, Dar es Salaam, Tanzania imeshapata uhuru jamani, nimerudia mwaka wa 59 sasa. Nafikiri tumuondoe yule askari wa Kijerumani pale katikati. Hana faida na sisi, hana uchungu na sisi kama Waafrika.
tuweke mtu wetu, tuweke askari aliyepigana vita na kumwaga damu kwa ajili ya Watanzania. Ndio tumweke pale, tumwenzi yule ambaye amepigana na uchungu kwa ajili yetu sisi. Sio tuendelee kumwenzi askari aliyeko pale na Mjerumani. Jamani, hii iko very serious. Iko very serious. Mimi inaniumiza na kunishangaza. Tuamke wa Tanzania, tuamke wa Afrika, tuamke, kumekucha. Hatuwezi kuendelea kuwa na vichembe-chembe vya ukoloni, vimeendelea kupaa. Tuanze kuviondoa kimoja kimoja, tuanze kuviondoa vile tunavyoviweza. Haya, haitoshi hiyo. Naomba niende Uganda kwa ndugu zangu wa Baganda Kingdom kubwa sana Afrika. Nchi ya Uganda ina milima miwili, mmoja unaitwa Albert. Yaani mpaka ninavyosema nacheka. Ina milima miwili, mmoja unaitwa Albert, mmoja unaitwa Edward. Mount Albert and Mount Edward. Hao ni wakina nani kwa Uganda? Kwa Waganda, Albert na Edward ni nani? Je, ana faida kwenu? Ana uchungu na nyie kama Waganda? Kwa nini mnaendelea kuwaenzi hawa watu weupe ambao hawana uchungu na sisi? Tukumbuke jamani, tukumbuke ukoloni ulipita. Ukoloni sio mzuri. Ukoloni haukuwa na faida hata hii moja kwa Afrika. Wakoloni walikuja kuiba, kunyang'anya, kuua, kulagai, kuongopa, ni rapist na murderers. Wakoloni. Kwa nini bado tunaendelea kuwaenzi na hivi vikitu vya mlima mzima unaitwa Mount Edward, mlima mzima unaitwa Mount Albert? Kwa nini? Wana faida gani na nyie? Hii ya mwisho naomba msikilize. Hii ya mwisho, Lake Victoria, the biggest lake in Africa, is in East Africa. The biggest lake is in East Africa, Lake Victoria. Aliyedai kuvumbua Lake Victoria ni Mwingereza. Akaipa hilo jina la malkia wa Uingereza, ambaye alikuwa ni bosi wake. Pengine ndo alilipia per diem, alilipia nauli, chakula na nini, kumfacilitate, kumhamasisha huyo explorer, mpelelezi aliyekuja akavumbua, naomba niweke cotton coat, akavumbua Lake Victoria. Lakini kabla yeye kuja kuvumbua Lake Victoria, lilikuwa linaitwaje? Ili ziwa kubwa Afrika. Wengine wanasema lilikuwa linaitwa Nyanza, wengine wanasema lilikuwa linaitwa Ukerewe. Pengine watu wa Kenya wana majina yao, watu wa Tanzania wana majina yao, na watu wa Uganda wana majina yao. Chonde, hebu kutaneni hizi nchi, mkae chini, mfikirie ni nini mtaweza kubadilisha hili jina mapema iwezekanavyo. Tuamke jamani, kumekucha. This is very serious. Very serious. Tuna miaka zaidi ya 50. Ukijumlisha miaka Uganda, miaka ya Kenya, miaka Tanzania, tuna miaka zaidi ya 150 ya uhuru. Kwa nini bado tuna majina ya kinani? Ya kikoloni? Nasikia kulikuwa kuna pendekezo katika bunge la Afrika Mashariki kubadilisha jina. Eti wengine walikataa. Kwa nini? Kitu gani kinakufanya wewe ukatae jina la ziwa Victoria kubadilishwa? Mimi mpaka kuongea Lake Victoria nasikia ukakasi. Ukakasi. Ni kitu cha kuaibisha. Lake Victoria kweli katikati ya Afrika Mashariki, watu weusi wakubwa na afya zetu. Katikati ya Afrika Mashariki tuna jina la mzungu. Hivi wanatuangaliaje, wanatuonaje? Nani aliyetuloga wa Afrika? Mpaka leo. Wanatuangaliaje, wanatuonaje? Nani aliyetuloga wa Afrika? Leo mwaka 2020 tuna jina linaitwa Ziwa Victoria katikati ya Afrika Mashariki. Hapana. Naomba tulifikirie vizuri zaidi. Very serious. Tulichukulia kwa uzito mkubwa
Hii kitu inaenda zaidi ya jina. It goes beyond. Ni dharau. Tunakuwaje na jina la malkia wa Kiingereza katikati ya nchi za Afrika Mashariki? Si bora tuiite Lake Nyerere au Lake Kenyatta? Seriously. Tuite basi Lake Baganda kama tumekosa majina. Jamani wa Afrika, tuamke. Kumekucha. Turudishe uafrika wetu. Tuwe na tujivunie uafrika wetu. Tuanze na majina, tuanze na vitu vidogo vidogo, tuanze na majina. Anyway, basi naitwa Aleshiswa, karibu kwenye hii channel. Asante sana. Tafadhali kumbuka kuipenda, kusambaza na kuweka majadiliano. Tujadiliane hapo chini.